guys, welcome to my YouTube channel. Thank you so much for tuning in into True KTV family. As you can see, my background is ni kwa wenyewe. Niko kwa wenyewe. And outfit iko check. Background iko check. Na penye destination bado, destination not check yet. But I hope that we're going to do something good today. I and my fellow friends. Tuko wengi leo. Ni venye tu nimeamua kwanza hii video alone. But behind the cameras, Angie B, acha niamshikie awasalimie. Angie B, say hi. Hi, love, from 2KTV. My good name is Angie B. And guys, sina macho ya kuambia. Mwenye channel atawaambia. Yeah. So guys, tuko hapa. We have come all as friends and decided to do something. But acha niwaambie in the beginning, mnaweza kosa kuwatch video. Mkae mkiwatch kwa video. You know what's going to happen. It's an idea that tumona it's of good and yeah, mutual understanding. So don't forget to subscribe, like, share, and make sure you watch this video to the end. Ooh. But then what want to be? Suspect I'm on an iPhone, na si yake. But then I believe that I'm going to connect. Hey, libewa na babe. Ama ni bwana mkisi. Ni bwana mkisi. Acha mimi nataka yangu kanini. Mimi nataka kikubwa babe. By the way, my babe, mimi nataka kikubwa. Mimi nataka tu ukinibaya Honda Vezel. Iniko sawa. Ukinibaya 6, mimi nataka kikubwa, mimi sikuitishi much. Sitaki German machine. Inibaya tu Harrier. Ka Harrier, ka babe, Harrier ni kitu unaweza shinda kikununua. Harrier ni gari kubwa bwana. Harrier si gari, si German machine. Unaweza shinda kununua Harrier babe. Kama unaweza afford CX, kwani Harrier unaweza shinda? Uwezi, si ndio? Eh, yeah. Mimi si unanibaya Harrier next month. Na sitaki kuitisha kitu kingine. Ukinibaya Harrier, ni hivyo. Hata sitawahi kuomba anything. That will be the last thing. But anyway, guys, stay tuned and see. Go see someone. Ponia, zaidi yako babu bako na YouTuber sana kimerekodi. Unaleta use yako kubwa kwa screen na wewe usiniletee. Ndio nakufuata riziki. Alafu anje anacheka, anacheka ana record tu. Pia sasa leo usiku tajua. Tikirudi. Hiyo imeweza guys. Sasa tawasalimia. Mimi nimecheka kidogo. Kwanza Bella ndiye ameniweza. Guys, uzuri yangu si mimi. Anju si post kabla. Yanga nda post. Lakini Bella nikipenda ni post yangu anje nitumie yake na post. Mimi naweka TikTok. Wewe ni post ni post. Ya Bella mimi ndo naweka TikTok. Muone everything. Kabla mpost nitakuwa nishafika huko. Basi mwezi trend kabla. Hebu nitumie anji hiyo video. Ah ya ya. Acha niitengeneze ni edit na ni post. Na weke filter. Hata mimi na edit. Acha sasa riziki na atleast ya picha huko ndani. Unajua kumeonekana. Bwana yangu anapenda nikiwa hivi. Zetu hujanielewa nimemaanisha. Unajua filter ikikuwa itaziba itaonekana nini ndani huko ndani kabisa. Acha ionekane. Wewe weka. Kama sivyo na edit. Niweka si ile yako. Yako inaenda filter inaweka huko Nairobi. Huyu anataka kutumia filter. Where do you want to use filter? Anjio nimekuambia. Na unajua yangu si eki filter. Naka filter. Akiona video. Anjibi, hakuna filter. Mimi ya YouTube si eki filter. Venye tu iko hivyo. Lakini anji lakini msicheze lakini msiweke huko kwenye nini ilionekana. Hakuna kukat. We! Kwenye nunu ilionekana we. Mbona mnakat? Kama unajitambua mbona unataka ikatiwe? Tumesema nani anapenda ndani ilionekana we. Hakuna ngombe na kinyasa umevaa. Anji kinyasa iko wapi ona huyu? We. Anji misuli yako. Anji kuna mbona mbona. We. Mimi nimechoka kutosha kwa nini? Mungu juu juu ni nifuta nywele. Na niko na mtoto. Lemu. Aki mko na ujinga. Imagine ningeni. Tisha tatamaka mpaka mdomo ikaanza kupiga papa. Hadi mimi. Ndio maana mimi nasikia Malita aliona Bella ametoka mbio bahati yake. Sasa akaanza. Ingine kujie. Togi ndio inaingia kwanza. Akaanza.
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Something that's not fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Something that's not fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around. Eyes closed, like we're dreaming even when we're not. You and me got a whole lot of meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. We can do nothing, do nothing at all. So what, if you're stupid then you know there's nothing wrong. You and me got a whole the meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me the kind of fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me the to me now. I wanna wake up with you in the morning. Mioke idikine tumekam nayo? Mmekuja na kibiki vile andiki. Abu angalia kwa map. Kwa nini? Niyo. Hata ini ni kibiki vile ndiki. Ni hapa. Hata biko hapa. Kari si itu aku dah nak. Ni. Ni. Eh ni dah. Sangat nak nak A few moments later. How are you? Suka kuah. Ni juga kuah main gonggong kan. Bukan macam mana kuah. Anu bangku. Tuan mohon kuah. Ni mrefu pia sivyo? Una ni mrefu na jua ni pia. Ni na nyinyi kwani hii mambo yenu ya mjua wangu kwa gani? Salimia kama huko unataka kama huko ndio na kwa kama sifuria moja. Oh kuja nikusalimia. Anachomea. Haikuwa ni kibaki ndio nimhagisha. Eh nimepewa ni kimunju. Zumbebe ju. Nuna watu siwaamini nana. Unaona? Oh, nyinyi mmebebana mpaka shida iko wapi? Tendeni. Shika hii. Haya, you are recording. Yes. Even me have my cameraman here. Asta, ni simu export, si ndio? Haina shida. Haina shida. Oh, hi cameraman. Uko na mtu hizi cheki bali kimelewesha mbona? Jirish. Unaongoje? Simamata huyu riziki. Akini mbaki. Bali gani mbona mnataka nilie? Kwa no, don't cry. Anji. Lakini baadaye unajua mna kazi zenu huku, mnaanza na video. Mimi nikija hapa nikiwa na mgonjwa. Bella, pia huyu. Hello. Lazima hii hata nimepata. Tu Anji unaenda wapi? Umeacha mtoto? Umeacha mzungu? Sisi sikunywi maji, tunashinda baba hata uongo. Hakishwali.
Tushi ni nini mbana wewe? Shika, like hii iko tamu. Can't ever taste. Ukikunywa vitu, ukikunywa vitu jazoea, hiyo ni vitu za wazungu. If you want, imagine. Just gonna get guys to see. Test, just test. It's very. Ah, ni maji, walai ni maji. Kumbe kumbe kuna. Hiyo ni ya wazungu. Hiyo inakuwa ya wazungu. Nimepewa kuambua na mwenye anauza supa hapo. Ati ni ya bloating meg. Ukikula ukiwa na gas ilikuwa. Ukikula nyama si chakula kingine. Aenda uweke basi ikiwa ni dawa. Ndio. Ati dawa. Ni bei expensive. So frank. How much? How many thousand? Bei ilikuwa 2000. Kwa hiyo umekuwa. Hey. Lakini Bella. Ni lini utaacha kujifanya na maji ilikuwa yangu na dawa unasema ulibai? Ulibai wapi shwali? Na si nzuri video kwa watu wataona. Eh, si ni mimi nililipa. Mwenye alilipa ndio yake. Nataka nilie machozi ya furaha. Mimi nimekaa sana kulia. Kwa nini? Bado na bado. Yeah. Ndio sasa. Audio game wangu guys. Kili na chapa. Tunapanda juu. Lakini mkosua mdaki pia mimi na mafani. Wani mkiki watu wakini wa menona. Eh, ah. Kama huyu. Jesus, misi janoni. Wemba idane mara mshu kuna nana ilikuwa nini. Mare siku mburi. Mislogani. Apo. Amesi mafani jilo. Apo mwona. Apa? Eh. Welcome. Guys, sada mbele kamera. Guys, aki msijali venye kuko, hatuta kujali. Venye kuko, we not judge. We listen but we don't judge. Welcome, Kasanti. Madina. Anje ni kei, yu nikona sini. Mili leona kwa video. Na pendua. Na anje. Amisha balba. Aja. For sufficient to go. Light is the question. Okay. Hey, Miss Kitty, imagine. Yeah. Hey, look at that wing here. Wow. Eish. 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 I'm not expecting that. Ay, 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 ay. Let me see. Mama. Did you know? Ayayayo. Mwenye pesa tajiri. Hey, na kuambia. Bebe ta. Mama yao, mama Sida. Mama Sida. Mwenyewe. Aya, piga picha. Ah, picha. Kai, kwa ni mimi ziko hapa? Ah, ah. Nini? Kai. Tuifugule hapa? Hapana. Leka tu uko ndani. Yoni yako. Ama kwa. Ama mimi unizataka kushoot, by the way. Ya kuna kamera. Haya tanga baadaye. Oi guys. Wow. Shukrani. Tunizoea. So comfortable. Nani ile na maji? Watu wamezaa wana glow. Hebu angalia kama anji. Hebu weza. Mimi sijazaa. Bila kuna majari ziki peke yake hapa ndo ana mtoto. Angalia watu wamezaa. Kuna mtoto ngana mkoa. Ni mwanamke. Direct. Ziki asimetua mimi. Nabuza, tunataka mzungu breed. Ngoja niko na mimba. Nani amwambia sina? Za. Kuna niachwe. Ah, niachwe. Unaachwa nani? Niachwe. Na nani? Nani? Bebu wangu. Si bebu wako akunakupenda hizo. Huyu ni tu. Asikii Kiswahili. Huyu mtusha aliniwekea hiyo na. Kwa gendo nini ifanyike? Kwa gari. Na kwa gendo nini ifanyike? Hiki kitu niulize kwani kuku mapu ina gari ama na nyuma? Huyu dele ni dele wao hapo ndio tumia namba. Okay, ulitumia Anji. Anji ni kama alisearch tena kwa Bolt. Akutumia mapu ulimpea. Ikaenda kwa Cairo, uko hivyo Kasarani. Say what you wanna say to me now. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning.
the Lord, you come into this time. Worship and we glorify your name, Father. We say thank you for enabling us, Father, to be at this place. Even as we're going to take this meal, we are praying that you may bless it through the mighty and powerful name of Jesus Christ. We may come up prayer. Amen. So, guys, we are enjoying this meal and it's a day. So, guys, tumekula, tumeshiba. As you can see, ladies here. Ana tufanye amelala. Wewe, si mmeshiba? Hata muongeza, anje muongeza kilo leo. Sani mbili. Sahi kutoka hapo kuna 55. Yeah, so tumekula. Tumeongea na Anita, amesikia. Si umesikia Anita? Umesikia? Anita, amesikia. You are good. See, you're so happy. I'm so happy for you guys. For you. As ladies, we have brought something good for her. She's now the one to decide if to take it or leave it. That you're hoping for the best. Yeah. For the true. So, Anita, sisi kama True KTV family, tukiwa na Angie B family, Rizzy P family na Trish Faye family, tunakupenda. Tunakupenda, sawa? Rizzy P shoko. Rizzy P family. Siwa na hii family yako ndogo kwa nayo YouTube. Wama yesi family ya? By the way. Yeah, we love you so much. That's why tumekusanyika pamoja. We do something for you. So, sijuka umepokea mwa, umepokea awa. We are good and we are so so happy kama hii familia ya Anita. By the way, Anita, next time sasa mnitembele kwangu. We are coming. Amen. By the way, situ plan on Sunday. Good. Na niliwambia ate kama si uyu akuwa. Mr. Kwa. Mine ndanga chat Sunday by the way, so Mr. Kwa. Lakini nisi kisimi na kwanga kwa karibu kila siku. Usikuje kwangu. Sina kwanga kwa karibu, sasa ndanga nikuje kufanya. Kani kuji expose tu. Mtu huyu anataka kuwa mgonjwa ndo tumtembele. What are you? Mgonjwa. Ata nasema anaza kuwa mgonjwa Friday. So Saturday atakuwa mgonjwa sana, sasa tumtembele. Atembele mwenye ananjigo. Kama ameniambia niongezeke ndio akuje nikuambie basi nitagonjeka. Hakuna hiyo ya ugonjwa, tutaki mgonjwa sana. Wacha nifunge hii video. Msianze kuongea vitu zingine za ndani hapa. Yeah, so guys, bye bye ni. Waambie wa subscribe. Subscribe, like, share, and comment. Yeah, so guys, don't forget to subscribe, like, and share this video. Until next time. Bye.